Station Total la compagnie bako kamlishi maore wan bako mafunga nyombe zangu bako be mtopata watu na hasara mwana nyombe yo mwana nyombe wa arumbuha ha untenalishwa kamlishi mafunga nyombe zangu be mtofa watu watufanya accident na tumazanyu zini mwalisha bako nyombe zishwa ya mojore mwawaifu apra jorongwa mula nyombe yangu au jojao mwasifungia nyombe zangu mavareni. Mais je ne suis pas un homme qui a fait un accident, j'ai voulu que je me morde. Je suis Kamlishi, Kamlishi. Oh, je suis un homme qui a fait ça. Là, on est à la station de Combani, station Total Combani.